Ramadhani tumeambiwa kwamba ni masiku kidogo tu sana na yataisha mara moja ama mara mbili. Je, kuna ile kumi la kwanza tunaliita kumi la rahma, kuna lile kumi la pili la maghfira na lile la tatu la kuachwa huru na moto. Je, ninapofunga ama unyancha anapofunga napata fadhila gani? Kwa hakika kufunga kuna fadhila nyingi sana sana sana. Na utaniruhusu nizigawanye kwa nyanja mbili. Na haya nimeyazungumza katika kitabu nilichoandika chaitwa Islamic Law. Kitabu ambacho kinatumika katika university zote nchini Kenya. Anayesoma Islamic Sharia mara nyingi lazima asome kitabu hiki. Makadhi wengi wanacho. Katika sheria ya Kiislamu kuna vitu ambavyo kwamba unapata faida ya kidini, kuna vitu unapata faida ya kimwili wako, na kuna faida ya kiuchumi. Mpendwa mtazamaji, mtu akifunga, tuanzie na dini kwa sababu ndio maana tuko hapa. Kitu cha kwanza Mtume Muhammad SAW anakuambia manswama Ramadhana. Yeyote anayefunga Ramadhani imana wahtisaban, akiwa ana imani kwa kuwa hii nafanya kwa sababu ya Allah, wahtisaban na kutaka thawabu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ghufira lahu ma taqaddama min dhambi, anasamehewa madhambi yake yote. Ndugu mtazamaji, imani yangu na imani yetu sisi ni kwa kuwa unatuona hapa mimi na ndugu Mwamkondo, lau twafa leo sisi ni direct kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala peponi. Tena tunaingia mlango gani? Ar-Rayyan. Kwa hivyo manswama Ramadhani, yote mwenye kufunga Ramadhani imanan, kwa imani kwa hii kwa sababu ya Allah, wahtisaban na kutaka thawabu kwa Allah, ghufira lahu ma taqaddama min dhambi, anasamehewa madhambi yake yote. Sababu mimi na wewe hatuna madhambi, na mtazamaji yote amekwamba anatuzama na ambaye tuzami, maadamu umefunga tushasamehewa tayari, sio hata mpaka mwisho. Ukianza tu siku ya kwanza umesamehewa. Faida ya pili, mpendwa mtazamaji, kuna mlango. Pepo ina milango mingi. Mmoja wa milango ya pepo unaitwa Ar-Rayyan. Mtume Muhammad SAW amesema la yadkhulu illa swaimun, hawaingii mlango huu isipokuwa ambao ni wa kufunga. Kwa hivyo mimi na wewe na inshallah na wanaofunga wote tutaingia babu Rayyan, pepo ya Rayyan pamoja na Mtume Muhammad SAW. Baada ya hapo unaambiwa mwenye kufunga, Mtume Muhammad SAW anakuambia Allah anasema kullu amal ibn adam ni yake, atamlipa. Lakini asema asawmu li, sawmu ni yangu mimi. Amali zote tunajua mtu lipo ngapi, swali times 10, ukisoma Quran kila harufi times 10, lakini sawmu ulama wanakuambia up to 700 times. Fadhila kubwa. Kisha katika hii 700 times, mpendwa mtazamaji, unaambiwa kila ukifanya amali na umefunga, kwa hivyo ulama wengine wanakuambia 27 times, lakini wameenda ulama wakasema muslim limit Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume Muhammad SAW ndiye alisema up to 700 times. Kwa hivyo ukiswali swala leo, mpendwa mtazamaji, moja 700 times, ukifunga ni 700 times. Kisha baada hapo Mtume Muhammad SAW akwambia sumu taswihu, fungeni mtapata afya. Mpendwa mtazamaji, kila mwaka wa tumededicate baadhi yetu kukata kilo 10. Wanaonikumbuka tumbo waliko huku, lakini angalia ni siku tatu tu tumbo lilianza kupotea, na insha Allah nikija hapa baada ya kama wiki tatu utakuta tumbo limeenda kabisa. Hiyo ni faida kubwa ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kufunga. Kwa hivyo hiyo sasa imeleta mara mbili, imeleta faida ya afya na faida ya kiroho wakati ule ule. Alafu faida nyingine, mpendwa mtazamaji, ya mwisho ni kwa kuwa Mtume Muhammad SAW akamwambia asawmu junna, sawmu ni kinga na ni kinga kweli. Na angalia mtazamaji, kila mwaka Ramadhani kija, hata kuwe na ukame namna gani duniani, hizo nchi mara nyingi mvua huja. Mvua imenyesha janyesha. Angalia kila Ramadhan, maisha yake ya magumu namna gani, maisha huwa rahisi. Ndio unasikia rais juzi amesema mafuta yashuke bei. Kwa hivyo ni fadhila za Ramadhan hizi. Isipokuwa tu tuamuomba sasa ile ya mkate na maziwa zisipande, kwa sababu watoto wala mkate na maziwa rais. Tuomba hiyo zisipande.